Haleluya. Leo tunaenda kujifunza kuhusu wokovu ni kuishi maisha matakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Niruhusu tu nikufundishe badala ni muhimu. Maana neno ndio kitu cha muhimu sana kwenye maisha yetu. Najua tukiwa na neno ndani yetu, tutaishinda dunia, tutamshinda shetani, tutaishi maisha ya ushindi tukiwa na neno. Maana Yesu nikufundisha ili neno nikufundisha hili, tukiwa ndani yako utakuwa mtu wa kawaida. Bwana asifiwe. Amen. Najifunza kuhusu wokovu ni kuishi maisha matakatifu. Ile kitabu cha First Peter. Bwana Yesu asifiwe. Verse 1 kuanzia 15 nasema, bali kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba kama aliyewaita alivyo mtakatifu, nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kama vile mimi nilivyo mtakatifu. Bwana asifiwe. Hilo neno la Mungu linaongea na maisha yetu kama Wakristo, kama watoto wa Mungu, linalotupasa kuishi kama watoto wa Mungu, kumfanania nani? Kristo. Sababu wokovu ni mabadiliko ya tabia katika maisha ya mwanadamu. Wokovu ni tabia ya mabadiliko katika maisha ya mwanadamu. Wokovu ni kuepushwa au kuondolewa katika maangamizi, katika hatari. Inawezekana ulikuwa umepanda matatu nenda pale mjini, bahati mbaya kafika pale njiani, au tarehe ile matatu ikapata ajali, watoto wakafa, wote wakatoka kule ndani. Watu wakasema katika ile ajali walikuwa watu wengi, mtu mmoja huyu ndiye ameokoka. Bwana asifiwe. Ameokoka kwenye ile hatari. Yaani ulikuwa kwenye shida fulani, watu wengine ile shida ikaleta haribifu kwao, ikawaangamiza. Umepanda meli unapita kwenye bahari, ile meli ikapinduka, watoto walioko kule ndani wakaangamia, ukaogelea ukaenda mwisho wa bahari. Wasema kama huyu mtu aliokoka kwenye ile ajali ya ile meli, aliokoka. Bwana asifiwe. Kuishi maisha ya dhambi ni maisha ya hatari. Maana kuishi maisha ya dhambi ni kwamba wewe umeandaa hatari ambayo ni moto wa milele katika maisha yako. Unatengeneza mazingira ya mateso ya milele. Kuishi maisha ya dhambi, unatengeneza mazingira ya shida ya mateso siku zako za baadaye. Bwana asifiwe. Maisha unayoishi sasa hapa duniani, maisha yasiyompendeza Mungu, unatengeneza baadaye yako ya moto wa milele. Maisha unayoishi hapa duniani ya kumpendeza Mungu, unatengeneza baadaye yako ya uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mbingu yako unaitengeneza ukiwa hapa duniani sasa hivi kupitia maisha unayoishi ya utakatifu. Bwana asifiwe. Na moto wa milele unatengeneza ukiwa hapa duniani kulingana na maisha yako unayoishi maisha ya dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo moto wako wa milele unatengeneza ukiwa hapa duniani, na uzima wako wa milele unatengeneza ukiwa hapa duniani. Bwana asifiwe. Na moto wa milele ni hatari. Kwenye
ni moto usioisha, ni mateso. Haleluya! Ambapo sasa Yesu anapokuja kutuokoa katika ule moto, katika hiyo hatari ama angamizi, tunafanyika watoto wake, tunafanyika upya, tunafanyika watoto wa Mungu. Tunaokolewa kwenye hatari, kwenye mateso tunaokolewa, lakini bado hatujafika mahali tunapoenda, hatujafika. Ili tuweze kufika sasa kwenye raha yetu, lazima tutengeneze tukiwa duniani. Haleluya! Kwa hiyo ndugu yako ataitengeneza ukiwa duniani, na mtoto wako atatengeneza ukiwa duniani, kutokana na maisha unayoishi. Ndio nasema kwamba kama alivyowaita aliye mtakatifu, na ninyi wewe watakatifu hivyo hivyo. Haleluya! Kwa maana imeandikwa mtakuwa watakatifu, imeandikwa mtakuwa watakatifu kama aliyewaita aliye mtakatifu. Haleluya! Kwa maisha ya Mkristo hapa duniani, ameokoka hapa duniani, anafaa kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Tupe makofi mazuri. Kile kitabu cha First Corinthians, First Corinthians chapter 6, Wakorintho wa kwanza 6 kuanzia 9. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, Biblia inasema hamjui. Paulo anafundisha kanisa la Korintho, anawaambia kwani hamjui ya kuwa walaaniwa hawataurithi ufalme wa mbinguni wa Mungu? Msidanganyike. Hamjui walaaniwa hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike. Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafuraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Watu wa tabia kama hizi hawataweza kuurithi ufalme wa mbinguni. Hawana sehemu katika ufalme wa mbinguni, hawana makao kule mbinguni. Watu wa tabia hizi, haleluya, wanadhalimu, watenda maovu, udhalimu ni maovu, hawataurithi ufalme wa mbinguni. Anasema waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafuraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa. Hata sisi hizi tabia hizi, haya maisha haya ambayo mtu akiyaishi hawezi akaona ufalme wa mbinguni. Hata sisi tuliishi maisha kama hayo, ambayo tumeokoka leo hii. Tulikuwa ni walevi, makahaba, majambazi, waongo, wazinzi, watu wa chuki, watu wa fitina. Tulikuwa watu wa aina hiyo. Paulo anawaambia kwa kanisa la Korintho, niseme na sisi Mungu, neno la Mungu linaongea na sisi siku ya leo, maisha ambayo tunapaswa kuyaishi kama watoto wa Mungu, ili tuweze kuona ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Na Biblia inatufundisha kwamba tukiishi tabia hizi za udhalimu, uasherati, uzinzi, wizi, ulevi. Bwana asifiwe. Haleluya. Udanganyifu, ibada za sanamu, ulawiti, walevi, watukanaji, maisha haya ya dhambi tukiaishi, ufalme wa mbinguni hatuwezi tukauona, wala hatutaweza. Lakini tulikuwa na hizo tabia, Mungu akatutoa pale, akatuokoa pale. Bwana asifiwe. Sema na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Kulikuwa na tabia kama hizo. Kama mimi nilikuwa ni mlevi, ni mwizi, nilikuwa
nilikuwa mwasherati ndio, nilitumia dawa za kulevya ndio, nilivuta bangi, niliuza mpaka chana. Hizo tabia zote hizo tulizifanya kabla hatujaokoka, lakini sasa tumeokoka, si ni watoto wa Mungu. Hatupasi tena kutembea na tabia kama hizo. Hatupasi tena kuishi maisha kama hayo ya dhambi. Hatupasi tena maisha haya tunayaishi watu tuliookoka, maisha ya dhambi yasiyopendeza Mungu. Tuliokolewa, tulioshwa, tumefanyika watoto wa Mungu. Sasa ishi maisha matakatifu ya kupendeza Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Tunasema kwa mazuri. Sifa. Sikiliza, umeokoka. Jiepushe sasa na matendo kama hayo ambapo yatakufungia mlango wa mbinguni. Kama unataka kufika mbinguni, kama unataka kufika, rudi mahali ulipotoka. Kwenye ulevi na ukama na ujambazi, kwenye wizi rudi huko, kwenye uganga na uchawi. Kama unataka kufika mbinguni, endelea kufanya hizo tabia za zamani ulizokuwa nazo. Lakini kama unataka kufika mbinguni, ziache kabisa. Ishi maisha mapya ya kumpendeza Kristo. Bwana asifiwe. Wakorintho 6:4. Waebrania 6:4. Hebu chapter 6 kuanzia verse 4. Haleluya. Kumbuka tunajifunza wokovu ni kuishi maisha matakatifu. Sikiliza hili. Biblia inasema kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukiona kipawa cha mbinguni na kufanya upya na kufanya washirika wa Mtakatifu na kulionja neno nzuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubishe mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedheli kwa bahili. Haleluya. Hao walishaokoka, wakaisikia neno, wakawa watakatifu, wengine wakaponywa, wakafunguliwa kwa mapepo, wakafunguliwa. Walikuwa na magonjwa, waliteseka kwenye maisha ya shida, wakaokoka, wakamjua Mungu, halafu wakarudi tena nyuma, wakarudi tena katika dhambi, wakaanguka. Baada ya haya, haiwezekani kuwafanya upya tena. Kuna hatari kubwa sana kwa mtu ambaye ameshaokoka halafu akarudi nyuma kwenye maisha ya dhambi. Bwana asifiwe. Kurudi nyuma maana yake ni kurudi katika dhambi zile ulikuwa unafanya zamani wakati hujaokoka. Kurudi kwenye maisha ulikuwa unafanya zamani kabla hujaokoka. Bwana asifiwe. Huko ndio kurudi nyuma. Na Biblia inasema kwamba ni vigumu kuwarudisha hawa tena. Bwana asifiwe. Sasa wakaanguka baada ya haiwezekani kuwafanya upya tena. Hata wakatubu kwa kuwa wamsulubishe mwana wa Mungu mara ya pili. Yaani ni hatia kubwa sana. Mtu ambaye umeokoka kurudi katika dhambi, yaani unamrudisha Yesu kwenye msalaba, kwenye kupigwa tena, kwenye kutemea mate tena, kwenye kutukana tena, kwenye kudharauliwa tena. Na unajua hizi kazi zote hizi alizifanya ili akuokoe wewe na Mungu. Kama mateso yalipitia ili wawili sisi tupate kuokoka. Ndio maana leo tunasema tumeokoka. Na kama tumeokoka tunaanisha kwenye wokovu wetu. Tusimame kwenye wokovu wetu katika imani. Tuachane na maisha ya dhambi. Bwana asifiwe. Leo tunapata Waebrania ile sura ya 10. Na nikufundishe leo ushike. Ukiwa umeokoka ukirudi nyuma ni hatari kubwa sana. Bwana asifiwe. Ukiwa umeokoka ukirudi nyuma ni hatari kubwa. Tunza wokovu wako. Bwana asifiwe. Hebrews chapter 10 verse 26 nasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena adhabu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari wao wapingao. Mtu aliyedharau sheria ya Musa kufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili
au watatu. Mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Adamu wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa pale kuwa ni kitu ovyo na kumfanya jeuri dogo wa neema? Hatari ya kurudi nyuma, hatari ya kumwacha Yesu, hatari ya kuanguka. Anasema kipindi kile cha sheria kulikuwa na hukumu. Sema pasipo alikuwa aliyetoa sheria ya Musa kufa pasipo huruma. Nakumbuka kwamba mtu alikuwa akipatikana amezini anapigwa na mawe mpaka anakufa. Wakati Yesu hajakuja kwenye sheria ya Musa, leo Yesu ameshakuja, tumekuwa kuna neema. Nasema je, kama tutarudi katika dhambi, haitupasi hukumu iliyo kubwa zaidi? Haleluya, Bwana asifiwe. Hukumu iko kubwa zaidi kwa mtu ambaye amerudi katika dhambi, amemwacha Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hukumu ni kubwa, na hii tunaiona hata kwa Daudi. Daudi pia anaenda vitani, anapata kuyake nyumbani. Haleluya. Daudi hapo na vitani, anabaki kule nyumba kufanya kizunazurua kule ovyo. Anaenda kuchungulia na mke wa Uria, ndio anaona kule. Akasema hapana. Hizi tawati. Haleluya. Alikuwa ni mfalme, alikuwa na uwezo wa kuchagua mwanamke yote yule atembee naye amazi wa milele. Lakini sababu wa mwenyewe aliamua kwenda kuchukua. Na akachukua. Na akalala naye. Akapata ujauzito. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini hili jambo lilimkasirisha Mungu sana. Haleluya. Wakati ambapo Daudi alipojua makosa yake, alipoletewa habari na akajua mfano vile ambavyo alikuwa na kondoo wengi, tajiri mmoja alikuwa na kondoo wengi na maskini alikuwa na kondoo mmoja. Yule tajiri akatembelewa na wageni, akachukua badala achukue kondoo wake pale achinja moja kwa moja ya wageni, akachukua yule wa maskini akachinja. Haleluya. Akachinja na yule alipokuwa ile sura akasema huyu ambaye alikuwa kondoo ya maskini yule alikuwa anahitaji adhabu kubwa, akakasirika sana. Akakasirika na anahitaji adhabu kubwa zaidi. Haleluya. Yule mtajiri ndiye habari akamwambia wewe ndio huyo mtu. Wewe ndio huyo wake ni wengi wako na unaanza kusikia ndio umeenda ukachukua mtu wa Uria. Wewe ndio wewe. Hilo jambo Daudi lilipa uchungu mkubwa sana. Akaenda akaomba toba. Akalia Mungu amsamehe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hatari ya kurudi katika dhambi, hatari ya kumwasi Mungu. Bwana asifiwe. Alilia katika magoti, akaomboleza. Mungu alimwambia nimekusamehe, lakini angalia mtoto aliyezaliwa alikufa. Daudi pamoja na kufunga hakula. Wakati mtoto alipozaliwa anakaa mgonjwa, Daudi hakula akafunga. Watu wakaanambia mbona unafunga? Kula ukapendeza hadi hakula. Pamoja na kufunga kwake yule mtoto alikufa. Alipokufa ndio aliamka kaanza kula. Bwana asifiwe. Pamoja na hayo yote mtoto wake alikuja akalala na wake zake wote. Adhabu. Bwana asifiwe. Ukiwa unaokoka mpendwa, tunza sana wokovu wako. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna hatari kubwa sana unaporudi katika dhambi. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaweza kuona adhabu iliyo kubwa zaidi, wakati unaweza ukafilisika, unaweza kuwa mgonjwa, yaani unaweza maisha yako yakaharibika kwa sababu umefanya dhambi ukijua. Bwana asifiwe. Ndio kile ambacho takataka sote sisi nacho kisema bwana mama kwa kujua huyu mtu anastahili adhabu iliyo kubwa zaidi. Hicho ndio kitu kilichomtendekea nani? Daudi. Nisema leo unaokoka na ukarudi nyuma na Mungu ndani, unangojea adhabu iweze kutisha mara mbili. Unaweza ukasaba sana ukaingia kwenye kipindi cha mateso. Maana Mungu kama anakupenda lazima atakutandika.
Wala ambao Mungu anawapenda huwa anawarudi. Kama vile ambavyo baba anamrudi mwanae anampenda wakati anapokosea, anamchapa. Hata Mungu ndio hivyo, wala anawapenda wakikosea anawachapa. Haleluya! Kwa unapofanya dhambi ya makusudi na umeokoka, tarajia fimbo ya Mungu, tarajia kiboko cha Mungu na kuja ajili yako. Bwana asifiwe. Pesa makofi mazuri. Bwana akiwa na mimi. Au nifikie ibada kwa Mungu. Amen. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Tarajia kuna adhabu. Bwana asifiwe. Wewe jirani yako tunza wokovu wako. Petro wa pili, second Peter. Bwana Yesu asifiwe. Chapter 2 verse 20, second Peter 2:20. Biblia inasema hivi: kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia wakamjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia wakamjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingaliijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliyopewa. Basi nasema, lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, Mungu ameyarudia matakiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugagaa matunda. Bwana asifiwe. Wakati uliampa Yesu maisha yako, uliishi maisha ya roho. Haleluya. Maisha ya shida. Kama ni magonjwa yalikupiga, mapepo yalikupiga, wachawi walikupiga, waganga walikupiga, ulevi ulikuharibu, uliishi maisha ya shida. Ulionewa na shetani. Hukuwa na amani, hukuwa na furaha. Asilimia watu wengi ambao wanakuja kwa Yesu ndio wamekutana na shida. Sasa mtu akiwa perfect, akiwa vizuri, ana mali, anakula vizuri, sio mgonjwa utajiri, benki inasoma ina pesa, huyu mtu tumumulia Injili, kuelewa inakuwa ni vigumu. Bwana asifiwe. Haleluya. Si kama unanielewa? Ndio maana hata tunapohubiri tu wakati mwingine matajiri wanapopita wanatudharau kama tumekosa kazi. Haleluya. Tumekosa, wanatudharau, wanakuja mpaka midomo. Haleluya. Habari ya Injili kwa ni kitu bure. Watu ambao wana uwezo, wana mali, wanadharau Injili. Lakini angalia, wanakuja kwa Yesu, wale wameteseka, amekuwa mgonjwa, amejaribu kwa madaktari, ametibiwa, amezunguka mpaka kwa waganga, imeshindikana. Alikuwa na mali, amefilisika, hana chochote, analia shida, amekosa msaada. Walikuwa wanamsaidia, wamemkimbia, wamemwacha. Amekuwa kwenye mateso, amekosa suluhisho, ndio anakuja kukimbilia kwa Yesu, anaokoka. Na Yesu ni wa huruma, anakusamehe. Hata sisi tulikuwa wabaya, wewe tumesamehewa. Yesu ni wa huruma, ni wa upendo, sana afurahi na kutoka kwenye dhambi. Bwana asifiwe. Unapookoka na kubadilisha na kufanya upya, anaanza kurejesha maisha yako. Anakupa afya, anakupa kazi, anakupa biashara, anakupa ndoa. Shida za kitambo zinaondoka. Maisha ya shida yanaondoka, maisha mateso yanaondoka. Anakupa maisha mapya, unabarikiwa. Baada ya kubarikiwa, unasahau mahali ulipotoka, unasahau kama ulikuwa mgonjwa, ulikuwa na shida, ulikuwa maskini, kuna mambo ambayo umefanya kwako, unasahau na mtu tena katika dhambi. Inasema kwa huyu mtu maisha yake wa mabaya kuliko vile alivyokuwa mwanzoni kabla hajaokoka. Haleluya. Usishangae unapokutana na watu ambao wao kule nje wamebakisha, ukiambia mambo ya Injili wanakwambia no. Ndio Injili. Hata mimi nilikuwa nimeokoka bwana. Nilikuwa hata nahubiri Injili bwana. Walishaharibika, wanataka kama wamechanganyikiwa. Wanaongea wenyewe tu. Wanaamsha mikono.
walikuwa yako wameharibikiwa baada ya kurudi nyuma kumwacha Yesu, baada ya kuingia kwenye dhambi. Ameharibika kuliko alivyokuwa zamani. Hiyo zimekuwa pepo anapomtoka mtu anaenda mahali kuzunguka hali pakavu, kwa sababu anapokaa anarudi mahali alipotoka. Wewe jamaa anaokoka anarudi hapo. Akikuta hakuna kitu ndani, hakuna neno, anaenda kutoka kwa ile saba wanakuja ndani yake, wanakuwa ni nani ama alikuwa moja, yamekuwa ni sasa, yamekuwa ni nani aliyokuja ukaa kwa huyu mtu. Huyu mtu niambia atakuwa wakati anaharibika kuliko vile alivyokuwa. Mpendwa, tunza wokovu wako, maintain wokovu wako, tunza wokovu wako. Ni kitu cha dhamana sana, na shetani anapambana na wewe kabisa. Yule shetani alikuwa mbinguni, anajua raha ya huko, anajua raha ya huko, alikuwa huko, akajiinua katika kujenga juu, Mungu akamshusha huko, anajua huko, ndio anapigana na wewe kabisa. Akisema utaingia, sema tu umeokoka, dhambi ni kawaida tu, unafanya ukificha uko kanisani, unapanga wakambo. Haleluya! Kwa sababu wewe mtu unafanya biashara za magendo, wao wanaenda kwa tena na kwa wachawi uko kanisani, wao tabia yako ni mbaya. Bwana asifiwe. Nasema unaokoka, tunza wokovu. Wokovu ni kuishi maisha matakatifu. Bwana asifiwe. First Peter chapter 2 verse 9. Biblia inasema, bali ninyi ni mzao mteule, upande wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hakupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Bwana asifiwe. Mlikuwa sio taifa la Mungu, lakini maana kwa umefanyika nini? Taifa la Mungu. Bwana asifiwe. Wewe ni mzao, ni mtoto wa Mungu. Ndio maana John chapter 1 verse 10 anasema, wale waliopokea ni kwamba uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, sio waliozaliwa katika mwili na damu kwa mapenzi ya mtu, waliozaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tupe sifa kwa mazuri jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inasema hivi, John chapter 1 verse 10 anasema, waliozaliwa, anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioitwa jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Waliozaliwa mara pili, na ndio kinadhibitishwa hapo kwamba bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake. Bwana asifiwe. Sisi ni watoto wa Mungu. Haleluya. Tuishi maisha ya kufanania Kristo, maisha matakatifu. Bwana asifiwe. Kwa mtu ambaye anaokoka, kuishi katika maisha ya dhambi ni kashfa. Haleluya. Sio kama wale ambao wanasema ya kwamba huwezi kuishi maisha matakatifu ukiwa kwa duniani. Watu wanasema hivyo. Tena huwezi kuokoka ukiwa hai. Watu wanasema hivyo. Haleluya. Amen. Lakini Biblia inazungumzia na Mungu, unaweza kuishi maisha matakatifu ukiwa na Yesu na Mungu wako, sio kwa akili zako. Ukiwa na Mungu ndani yako unaweza kuishi maisha matakatifu. Sema sisi ni uzao teule wa kifalme, makuhani. Tumezaliwa na Mungu, na tumezaliwa na wanadamu, tumezaliwa katika dhambi. Sasa tumezaliwa mara ya pili. Kwa maana kuna kusoma kitabu cha John chapter 3 maswali kuhusu sura ya Nikodemo. Haleluya. Nikodemo anaenda kwa Yesu usiku baada ya kusikia Injili. Alikuwa ni msomi kabisa, alikuwa na dini yake. Baada ya kusikia Injili usiku, anaenda kwa Yesu usiku. Nikodemo na kumwambia, nimesikia habari zako Yesu. Mtu anadhani kuzaliwa mara ya pili, na kitu mzee kama mimi na damu hizi zote itaingia ndani ya tumbo la mama yangu nikazaliwa tena. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Yesu anamwambia mtu asipozaliwa kwa maji
na kwa roho hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Haleluya! Ili uone ufalme wa Mungu lazima uzaliwe mara ya pili, na uzaliwe mara ya pili uishi maisha matakatifu ya kupendeza Mungu, ndio maana kwa ufalme wa mbinguni. Tofauti na hapo, ukiendelea kuishi maisha ya dhambi, ufalme wa mbinguni hauna nafasi kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya! Waliookoka wanaanza kuishi maisha matakatifu, waliookoka, si wale ambao hawajaokoka. Na ndio maana unapofanya madhambi ukiwa umeokoka, Mungu anakutandika, anakurudi, anakuchapa, anakurekebisha. Kama anakupenda, ukiona anakuacha, ujue wewe mtu wa motoni tu. Kama anaendelea kutenda dhambi na Mungu anakuacha, unafanya vitu kama kawaida, kama ni mchungaji bado unahubiri tu, kama ni mchungaji bado unaimba tu, kama ni mtasifa bado unasifa tu. Yaani unaona uko tu sawa. Umetenda dhambi, umezini, umeiba, umekuwa mwongo, na unatenda dhambi, na bado unafanya huduma. Na unaona kitu kimekuja kileta affect hivi kwenye maisha yako, ndio kama wewe unamtoa sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio sababu mazuri. Ukiona kabisa unaanguka, halafu Mungu anakuchapa. Sidhani kama kuna mtu ambaye anataka kuta mtoto wake ameiba sukari alafu asikichana. Ameiba pesa yake aliyoweka mahali ya sarafu asikichana. Amefanya makosa alafu asirekebishe kwa kiboko. Sidhani anampenda. Bwana, ninasema kwamba anayemna mtoto wake kiboko hampendi. Biblia. Anayemna mtoto wake kiboko anapokosea hampendi. Haleluya. Na Mungu anawapenda, huwa anawarudi, huwa anawachapa kuwarekebisha. Ukiona unafanya makosa na haja ya kuchapa, ujue kwamba wewe sio wa mbinguni, wewe ndio mtoto. Bwana asifiwe. Mnaweza makofi mazuri. Sababu nini? Mzaa mteule kwani wa kifalme, na hivyo atakatiwa kwa miti ya Mungu, mpaka kusalama familia yake aliyowaita, mtoke gizani kaingia katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa mnapata rehema bali sasa mmepata rehema. Bwana asifiwe. Haleluya. First John chapter 6. First John chapter 3 verse 6 inasema, kila akaye ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Kila akaye ndani yake, kila aliyeokoka hatendi dhambi, tena anatenda dhambi hakumuona wala hakumtambua. Bwana asifiwe. Haleluya. Kila akaye ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumuona wala kumtambua. Basi inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi mtenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirisha ili azivunje kazi za Ibilisi. Basi inasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wala sema kwamba huwezi kushinda dhambi hapa duniani, ujue ni waongo. Haleluya. Kama Biblia inasema waliozaliwa na Mungu hawatendi dhambi. Tena anatenda dhambi, anasema wameokoka. Hawakumjua Mungu, wala Mungu hayuko ndani yao. Sema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Haleluya. Huyu ni mtoto wa Mungu. Yeye yake inasoma Mungu. Haleluya. Ametoka kwenye uzao wa kibinadamu, uzao wa dhambi. Maana uzao wa kibinadamu ni wa dhambi tangu asili. Kama mwanadamu wa kwanza alipokula tunda na alipojikusanya ile dhambi ikaingia. Haleluya. Na ili mwanadamu aweze kuishi maisha matakatifu ya kupendeza Mungu, aweze kuzidi ufalme wa mbinguni, lazima azaliwe mara ya pili. Na akizaliwa mara ya pili lazima aishi maisha matakatifu, kwa kuwa kila aliyezaliwa mara ya pili lazima hatendi dhambi. Bwana asifiwe. Haleluya. Aliyezaliwa mara ya pili hatendi dhambi. Alafu uzao wa Mungu
wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Petro ukiona anatenda dhambi kwa hakumjua Mungu wala hakumwona Mungu. Bwana asifiwe. Tunza sana wokovu wako. Haleluya. Bwana asifiwe. Ile kitabu cha Yohana First John chapter 5. First John chapter 5 verse 4. Biblia inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na hapo ndipo kushinda ulimwengu, hiyo imani yetu. Haleluya. Kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Haleluya. Na hapo ndipo kushinda ulimwengu, hiyo imani yetu. Yesu alikuwa ndani yetu, kwa kumwamini Kristo tunaanza kushinda dhambi. Bwana asifiwe. Verse 18 inasema, Bwana asifiwe. Ule mstari wa 18 inasema, tabia ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu. Tunaambia kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Haleluya. Tunaambia kwamba aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, yule aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Haleluya. Wala yule mwovu hatapata linda wokovu wako maishani. Haleluya. Bwana asifiwe. Kitakacho kusaidia hiyo ni mtoto wa Mungu, linda wokovu wako. Kama nasema ujilinda, tunakuanguka kama utajilinda. Shetani yuko kwa haina kule baba. Haina kule kwa ndani, anaenda kanisani, waliotoka wanatafuta wangu, analeta vishawishi. Haleluya. Analeta vishawishi. Analeta tamaa. Anasababisha watu wamwache Mungu. Haleluya. Na shetani hutumia weakness yako ili kukuangusha. Kama unapenda fedha sana, atatumia njia ya fedha ili kukuangusha. Haleluya. Kama unapenda wanawake, atatumia wanawake kukuangusha. Kama unapenda wanaume, atatumia wanaume kukuangusha. Hilo ile weakness yako ndio shetani atakayotumia ili kukuangusha. Shetani anakujua, kama wewe Mungu anakujua, na shetani anakujua na anajua udhaifu wako. Alishinda kwa Ayubu, alikuwa kufungua mlango. Ndio maana anamwambia Mungu umembariki. Mwisho alikuwa anaambia maisha yake yote. Bila kwamba ana afya nzuri, mahali kila kitu alikuwa. Kwa hiyo shetani anajua maisha yako yote. Na Mungu anajua. Hiyo kinachosema tuambia kwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala Mungu hamgusi. Ni kujilinda. Bwana asifiwe. Haleluya. Second Timothy chapter 2. Timotheo wa pili. Mimi nafundisha wana pia hapa ndani kuna watumishi. Na kuna pia mtu anasikia pale nje. Bwana asifiwe. Hii neno lina faida kwa wengi. Ili mtu asije akazoea wokovu. Second Timothy chapter 2 verse 19. Haleluya. Biblia inasema hivi, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, yeye muhuri, Bwana walio wake, na tena kila litanaye jina la Bwana awache uovu. Amen. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, yeye muhuri, Bwana walio wake, tena kila litanaye jina la Bwana na awache uovu. Haleluya. Kama unasema umeokoka, acha maovu. Wewe msingi wa Kristo. Haleluya. Hicho ndio kilimleta Yesu. Hicho ndio kile Yesu alifia msamaha. Haleluya. Hicho ndio kimesababisha Yesu ateswe maovu. Haleluya. Na kila litakaye jina la Bwana, Yesu naache uovu. Haleluya. Mpendwa, Mungu anakupenda. Haleluya. Tamani sana kuishi maisha ya kupendeza Mungu. Fast confidence. Wakorintho wa kwanza
Bwana asifiwe. Haleluya. Sikiliza hatari hiyo. Kwa kosa la kumwacha Mungu. Wakorintho wa kwanza chapter 5 verse 8. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, na aliwaandikia, Paulo anaongea na kanisa la Korintho. Ametuma barua, na aliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Haleluya. Kama umeokoka, msichangamane na wazinzi. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ndio lazima kutoka duniani. Haleluya. Hatuambii kwamba tusichangamane na wale ambao hawajaokoka. Hapana. Maanake ingetakiwa tuame huku duniani. Bwana asifiwe. Sema siwaambii msichangamane na wale ambao hawajaokoka wa dunia hii. Hapana. Bwana asifiwe. Sema siwaambii msichangamane na hao wengine ambao hawajaokoka. Sikiliza basi. Elewa nasemaje? Lakini mambo yalivyo na aliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu, akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hiyo msikubali hata kula naye. Mtabali ndugu ameokoka, alafu ana tabia hizi, ni mzinzi, ndio ni mtu wa tamaa, ni mlevi, ni mtu wa kutukana, ni mnyang'anyi, ni mtu wa namna hii. Sema msikubali hata kula naye. Ni ndugu, mtu ameokoka. Ukiwa na tabia hizi, hata kula naye usikula naye. Bwana asifiwe. Amen. Aliyeokoka sio wale wa dunia, wale wanaotaka tuendelea kuhubiri Injili. Kile ni ndugu anaokoka yuko kanisani, lakini tabia zake ndio hizo, ni mlevi, ni mzinzi, masharabu, ni mtukanaji, ni mwabudu sanamu. Yesu mtu kama huyo hata hakuna msilize naye, sikana yeye, mjitenge na ni ndugu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapa Bwana anaongea na kanisa, anaongea na mtu mmoja na kanisa. Yawezekana hii shida aliona ndani ya kanisa. Kuna mtu kanisani anaharibika, ndio anaongea na kanisa ili watu wajue kwamba wokovu ni kitu cha kutunza. Wokovu ni kitu cha kuchunga. Shetani anapambana sana. Haleluya. Sema lakini mambo yalivyo, na waandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu, akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hiyo msikubali hata kula naye, maana ni kuyahusu nini kuwahukumu wale walio nje? Nini amewahukumu hao walio ndani? Anasema hao walio ndani kuwahukumu nini? Lakini hao walio kule nje atawahukumu walioko nje. Mungu atawahukumu nini? Mwondeni, yule mbaya miongoni mwao. Hao kwa nje lazima atawahukumu yeye, lakini hukumuni yako ndani anaokoka. Hata ikiwezekana muondoeni katikati yenu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakorintho wa kwanza na Timotheo wa pili. Timotheo wa pili chapter 5 verse 20. Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza verse 5:20. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. 5 verse 20 inasema wale wadumuo katika dhambi, wale walio katika kutenda dhambi, wakemee mbele ya wote, ili na wale wengine waogope. Bwana asifiwe. Paulo anamwambia Timotheo vile ambavyo anafaa kuliongoza kanisa.
ya wale walio kutenda dhambi wakemee mbele wote, ili na wengine waogope na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu na mbele za malaika wateule. Uyatende hayo pasipo kuhukumu kwa haraka, usifanye neno lolote kwa upendeleo. Bwana asifiwe. Umesema kwa mazuri. Paulo anamwelekeza Timotheo vile ambavyo ataongoza kanisa. Wale ambao wanadumu katika dhambi, anaambia hawakemee. Bwana asifiwe. Tena mbele za watu, ili watu walichunge. Bwana asifiwe. Second Timothy chapter 4. Karibu na kumaliza. Bwana asifiwe. Second Timothy chapter 4 verse 2. Biblia inasema maana unakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila watazifuata nia zao wenyewe, watajipatia walimu makundi kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikia hiyo ukweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tatu inasema maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Sema nihubiri neno, basi tutasema nihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa. Karibia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Bwana asifiwe. Paulo anamwasa Timotheo vile ambavyo ataongoza kanisa. Bali pengine anamwambia mtu asimdharau mjana wako. Hapa anasema nihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa. Karibia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati atakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Haleluya. Na watu watakapoongea ukweli, sio wengi watakubali. Wengi wataacha kanisa. Wengi watasema kama injili ndio hiyo, wacha nitafute kanisa hili. Hawataki kukemewa, hawataki kuambiwa, hawataki kuambiwa ukweli. Wanatafuta mahali ambapo watajua kuja vile ulivyo, kaa vile ulivyo. Asilimia kubwa kanisa la leo hii limeharibika. Watumishi nao hawakemei dhambi, ndio maana imejaa makanisani. Haleluya. Bwana asifiwe. Pasta ni mzimu, mshirika ni mzimu, mzee wa kanisa ni mzimu, wote wanafanana. Haleluya. Mchungaji anashindwa kukemea dhambi, maana wanakikemea dhambi, fungu la 10 litaondoka, sadaka zitaondoka. Maana Bwana wanafanya maovu, wanafanya dhambi, wenye nyumba ndogo ni wazee wa kanisa, wanakaa viti vya mbele. Wenye mpango wa dhambi ni wazee wa kanisa, wanakaa viti vya mbele. Wao wanatoa mafungu ya 10 ambao pesa ni nyingi. Wao wanatoa sadaka nyingi. Wao wanasapoti kazi ya Mungu. Wao wanatoa pesa za kusimamia project za kanisa. Wao na mikopo ya tano wanaeka pale. Nasema wameokoka. Haleluya. Wanakunywa pombe wakijificha. Ni wazinzi, washerati. Maisha wanaishi hayamtukuzi Mungu, maisha ya dhambi, lakini wako kanisani. Kabila ndio sapoti ya mchungaji. Wanalipa nyumba mchungaji ya kuishi, wanafanya mchungaji ya kule, wanalipa renti ya kanisa. Ndio ambao kanisa ndio wanatoa pesa nyingi ya kujenga kanisa. Ndio ambao wakitoa maisha ndio na fungu la 10, ndio zina maelfu ya pesa. Mchungaji anayekukemea hiyo bana. Bwana asifiwe. Kwa sababu hawezi kuikemea, naye pia ni mkamata. Ndio maana wanakuja hapa wamekaa vile vile, ndio wamebeba misikani, wanawake wa mama wamebeba wako pale mbele. Tunataka kukemea. Bwana asifiwe. Haleluya. Ile kwa sababu ameshindwa kukemea dhambi, naye pia amekamatwa. Unakuta mchungaji ni mzinzi, watu wa kanisa ni wazinzi, wasikao wengine ni wazinzi.
kanisa limejaa dhambi. Watu wamerudi duniani, wamemwasi Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alilipa gharama kubwa sana kutesa mateso aliyopata, damu aliyomwaga. Na kwa Yesu gharama kubwa tu ni kuishi maisha matakatifu tu. Haleluya. Ni kuishi maisha matakatifu, ni kuacha dhambi, ni kuacha ulevi hapa na ujambazi, ni kuacha maisha mabaya, ni kuacha maovu, ni kuacha maisha ya kishirikina, ni kuacha uganga, ni kuacha uchawi. Bwana asifiwe. Maisha matakatifu. Kila aliyeokoka anasema ameokoka, analitaja jina la Kristo, anataja jina la Yesu, anastahili kuishi maisha matakatifu. Inampasa kuacha dhambi. Kujua dhambi ni mbaya, kujua dhambi ni mbaya, kujua kwamba kuna hasara. Bwana asifiwe. Haleluya. Kujua kuna hasara kumwacha Yesu, kuna hasara kurudi nyuma. Bwana asifiwe. Anasema huko havitaingia kitu kichafu wala kitu kizuri. Kwa hivyo havitaingia. Haleluya. Lazima uwe na nguvu ya kupigana na shetani hapa duniani. Shetani sio ndugu yako. Haleluya. Shetani sio ndugu yako, sio rafiki yako. Shetani alikuwa kwa mbinguni, shetani ana nguvu. Nikwambia tena, ninaposoma Biblia inanishangaza. Mathayo sura ya 4 bila kusoma, Yesu anaenda kuomba mlimani. Akatoka kwenye maombi ya siku 40, shetani naye anakuja. Anasema kwamba akamchukua Yesu. Akamchukua shetani, akamchukua Yesu. Akiwa ni Mungu, akamweka juu ya kinara. Juu ya kinara. Hapo unacheza na shetani. Unakaa tu kile kwenye wokovu. Haleluya. Kiambia funga na kuomba, yaani unaona kama ni mzigo. Unaona kama ni shida, huwezi kumshinda shetani. Shetani kwanza yeye hali miaka yote. Shetani hali miaka yote, anakwambia anafunga siku zote. Na ndio maana ana nguvu ule upande wake. Haleluya. Yesu mwenyewe alifunga ili alikuwa na nguvu za Mungu. Alifunga. Musa alifunga yana nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Watumishi nao wanapigana nguvu za Mungu. Wanaishi maisha ya ushindi, maisha matakatifu, ni watu wa maombi. Ni watu wa kufunga. Huwezi kupata nguvu za rohoni, huwezi kupata nguvu za rohoni kama si kama unapata kula na kunywa. Huwezi kupata nguvu za rohoni. Haleluya. Bwana asifiwe. Na shetani aogopeshe, tumesoma sana. Au unaitwa ni mchungaji au mpasa au ni mtume, unaitwa ni mzee wa kanisa, au unajua kuabudu sana, unajua kusifu sana. No. Shetani anaogopesha na mtu ambaye anaishi maisha matakatifu na ana nguvu za Mungu ndani yake. Huyo ndio shetani alipata nafasi kwenye maisha yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Shetani atakaa mbali na wewe tu wakati ambapo utaishi maisha matakatifu. Ili uweze kuishi maisha matakatifu, unatakiwa uwe mwombaji. Tena sio maombi tu, unafunga na kumtafuta Mungu kila wakati na kusoma neno la Mungu. Haleluya. Wewe kumshinda shetani kwa nguvu zako mwenyewe, akili yako mwenyewe. Hatumesoma sana mbele mpaka leo siku umesoma. Wewe ukamshinda mara watu wengi leo wana mipango ya dhambi. Wanatembea na wanakwenda kanisani. Watumishi wanaharibika. Unashangaa mpaka wake za wachungaji wanazaa na vijana nao kanisani. Unashangaa yule shetani alipitia wapi? Yaani mpaka kwa mama mchungaji anazaa na wanakwenda kanisani. Haleluya. Bwana asifiwe.
Shetani usicheze naye. Shetani ni mzee wa siku. Haleluya. Shetani usicheze naye. Kama anaenda kupita kwenda na mtana kama mchungaji, anakula na mwanakwake mpaka wanazaa. Haleluya. Usicheze. Anapenda mpaka anapata mchungaji anamkamata. Anakula analala mwimbaji kanisani, usicheze. Anasema usiende mayo. Pendwa, tafuta Mungu sana. Kwenye maisha yako ya wokovu tafuta Mungu sana. Tofauti na hapo, utatakiwa kusema umeokoka lakini wewe ni mfanyikazi wa shetani. Wewe ni mfanyikazi wa shetani. Haleluya. Bwana, ndio maana ukisikia injili kama hii utaiginoa tu. Utaiginoa tu. Utaona ni ya maana. Utaona kama na siku ile ni ya maana haiwezi kukusaidia. Haleluya. Lakini kuna ni ya maana itakusaidia. Maana tunaokoka ili baada ya maisha yako duniani twende mbinguni. Kuna mbingu, kuna moto wa milele. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna mbingu na kuna moto wa milele. Na tunaokoka tunakimbia kwa Yesu kwa sababu tunajua kuna moto wa milele. Tunakimbia kwa Yesu. Wewe kuna moto wa milele hauishi. Yokuwa nazindika ule moto, watu wasingekimbia kwa Yesu. Haleluya. Watu wangekuwa nazindika ule moto, watu wasingekimbia kwa Yesu. Leo wanadai wa milele tunakimbilia huko kwa Yesu. Bwana asifiwe. Mtakumbuka ile moto anasemaje kumwamini Yesu. Haleluya. Na shetani anajua hiyo, anataka watu wakuteseka nao. Haleluya. Anatafuta mtu ambaye anasema ameokoka. Haleluya. Sasa ukiwa tu mtu ambaye unalegea unamaliza kuna wokovu wako, anakukamata sasa. Unashangaa unasema umeokoka. Lakini bado tabia za dunia zimekukamata. Unasema umeokoka lakini bado dhambi hazijakuacha bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema umeokoka lakini bado dunia bado dhambi zinakuandama tu, zinakufuata tu. Tena zinakuweza kuona zinakuweza. Yaani unazitumikia. Haleluya. Bwana asifiwe. Ile kitabu cha Ufunuo 21 ule 21:27. Ufunuo 21:27. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi. Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima wa Mwana-Kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuangalie kile kitabu cha Mathayo. Kile kitabu cha Mathayo chapter 5 kuanzia verse 27. Mathayo 5:27. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. 5:27 inasema, mmesikia kwamba, huyu ni Yesu mwenyewe sasa. Mmesikia kwamba imenenwa usizini. Lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuka swali ambalo aliulizwa. Yesu anasema watu wanaweza kusema ndio fulani amezini, lakini kumbe mtu haonekani amezini wakati anafanya ile tendo la kuzini. No, kuzini kitu ambacho kilianzia ndani ya moyo wake. Kabla hajafanya ile tendo, ndani ya moyo alikuwa tayari ameshazini. Haleluya. Ndio maana Yesu anasema kwamba hivyo nasema mtu akizini, sikiliza, sema imeandikwa lakini nawaambia kila mtu atazamaye kwamba
imenena usizini, imenena usizini. Lakini mimi nawaambia kila mtu atazame mwanamke akamtamani amekwisha kuzidi naye moyoni mwake. Haleluya! Ile muona tu pale anatembea, ukamwambia kasema mtu angenipa huyu basi. Haleluya! Au kana nyumbani usiku ukaanza kuota mtu amefanana na yule, ukamwona ukaanza kumeza mate. Haleluya! Na umeondoka. Yesu anasema tayari umezidi naye, yaani umefanya dhambi, yaani ulifanya dhambi kabla hujaingia, kabla unaenda kufanya kile kitendo umefanya dhambi. Yale ni matokeo ya dhambi ambayo unaenda kufanya ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kile kitabu cha Yakobo 1:2 karibu na kumaliza. Bwana asifiwe. Baada ya kujifunza itatusaidia, maana sisi watumishi wa Mungu, itatusaidia kutoka mahali. Yakobo 1:12 inasema heri mtu asaidie majaribu, kwa sababu ikisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Bwana aliyowaahidi wampendao. Mtu ajaribiwapo, anapojaribiwa asiseme najaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba uzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa uzaa mauti. Haleluya. Usijitetee useme kama nilijaribiwa na umeokoka. Nasema Mungu ajaribu mtu na maovu. Haleluya. Mungu ajaribu mtu na maovu. Bwana asifiwe. Mtu ajaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe, na hiyo tamaa ikachukua mimba uzaa mauti. Haleluya. Mtu anatamani anafanya dhambi. Haleluya. Dhambi inaanzia wapi? Kwenye kutamani. Haleluya. Inaanzia ndani, inatokea riziki. Bwana asifiwe. Hiyo mpendwa, chunga wokovu wako. Hebu 12:4. Bwana asifiwe. Na 12:4. Naambia kwamba kuna kitu ambacho unajifunza. Ndio watu wanaona wokovu ni kitu cha kawaida. Wameuchezea wokovu. Wanatenda dhambi leo, wanatubu kesho. Inakuwa ni hivyo. Kwa kama Sarakasi 12:4 inasema hivi. Verse 4. Hebu chapter verse 4 inasema hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi, tena mnayasahau yale maovu yasemayo. Nani kama kusema na Bwana, mwanangu, usiadharau marudio ya Bwana, wala usizimie moyo ukikelewa naye. Kwanza, ili uweze kushinda dhambi ni vita. Bwana asifiwe. Kama ni vita unapigana na shetani, maana dhambi ni kazi ya shetani. Haleluya. Anakuja kwako ili akuharibu. Lazima upigane vita. Sasa ukifanya vita hata kumwaga damu, ukishindana na dhambi, dhambi lazima ushindane nayo. Bwana asifiwe. Haleluya. Dhambi ili uishinde lazima upigane nayo vita. Ninasema kwamba tena mmeyasahau. Sema ni kwa maana yeye ambaye Bwana ampenda umuri, naye mpige kila mwana mkakubalie. Ni kwa ajili ya kuuliwa mwastahili. Mungu awatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyeuliwa na babaye. Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambapo ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa Abrahamu ninyi, wala si wana wa halali. Na pamoja na hayo, tulikuwa na baba zetu wa mwili waliotuamuru nasi tukawastahi. Basi afadhali sana kujitia chini ya baba zetu wa roho na kuishi, maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi, kama walivyoona vyema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu
yeye kwa faida yetu, ili tushiriki utakatifu wake. Kila adhabu wakati wake huonekana kuwa kitu cha furaha. Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye uletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Bwana asifiwe. Kama nimekuambia kwamba Mungu anawapenda, huwahukumu, huwakemea, huwachapa. Kama vile ambavyo baba anaweza kumchapa mwanae anapokuwa nini amefanya makosa. Ukiona unafanya makosa na Mungu akurudi, ujue kama wewe ni wa mtoto. Bwana asifiwe. Na Mungu anakurudi kupitia nini? Watumishi wake wanakuonya. Amen. Napoona unaenda kinyume, wanakuambia mwanangu, usiende njia hii, au kama umeenda njia hii unastahili kufanya hili na hili ili uweze kujirekebisha. Haleluya. Ndio wamewekwa ili kukuongoza, kukusaidia, ili kukufundisha na kukukemea na kukaribia wakati ambapo unaanza maisha, unaingia kwenye maisha ya dhambi, wakati unapomwasi Mungu. Watumishi wamewekwa ili wakusaidie. Ndio maana watakuonya sana, watakufundisha, watakukemea, wakati ule watakupa adhabu ya muda fulani, lakini ukiwatii, baada ya kupata ile adhabu unarudi tena, unakuwa tena mtu mpya, na Yesu anakukubali, na unaona anakuwa pamoja na wewe, na atatembea pamoja na wewe, na unaona tena baraka za Mungu zinarejea kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu hutumia watumishi wake ili kuwarejesha wale ambao ndani ya kanisa kuna vile walikengeuka, wameacha njia. Mungu watumie ili kuwasaidia, kuwaonya, kuwafundisha, kuwarekebisha. Na unaporekebishwa tii, kubali. Sababu unapomaliza hiyo, Mungu atakuinua tena. Bwana asifiwe. Mungu atakuinua tena. First Timothy ile sura ya kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa kwanza ile sura ya kwanza ule mstari wa 20. Biblia inasema hivi: katika hao wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa Shetani wakae wafundishe wasimtukane Mungu. Bila kusoma pale mwanzo ni vitu ambavyo Paulo alikuwa anasaidia nazo, yaani kanisa, watu ambao wameasi, wameacha njia, wameacha kusimama na kweli ya Mungu. Kuna wakati ambapo Paulo na kina Timotheo walikuwa wanatoa hukumu ambao wakafikiri ilikuwa inaonekana ni mbaya, lakini kwa imekuwa msaada kwao. Kama anasema kwa katika hao kulikuwa na Himenayo na Iskanda ambao aliwapa Shetani ili awashughulikie, ili wafundishwe wasimtukane Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu makofi mazuri. Na sisi tunafaidika. Leo tunajifunza Mathayo ya Yohana 20:22. Bwana asifiwe. Tunajifunza na Mungu atatusaidia ili tuweze kusimama ishi maisha matakatifu ya kupendeza Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa Mungu na urejesho, unaponyenyekea, unaposhuka, unapotubu, Mungu atakusaidia. Bwana asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha John chapter 20. John 20:23 mstari wa 23. Yohana 20:23. Biblia inasema hivi: wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Yesu alikuwa anapeana hili wale wanafunzi wake, wale watumishi ambao ni watumishi wa Mungu amepewa. Kumbe mtumishi wa Mungu anaweza kukufungia asipokusamehe, Mungu hawezi kukusamehe, lakini kukusamehe Mungu naye atakusamehe. Bwana asifiwe. Kumbuka amewekwa badala ya Mungu. Bwana asifiwe. Amewekwa badala ya Mungu. Huwezi kumwona Mungu na macho. Haleluya. Mungu ni roho na Mungu anatumia watumishi wake.
ili kuweza kulisaidia kanisa na kulijenga, ili kanisa liweze kusimama na kuishi katika utakatifu, kwa sababu anasema kule hakutaingia kilicho kinyonge wala kilicho kichafu wala walio waongo hawataingia, ila wale ambao wameandikwa katika kitabu cha mwana kondoo. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hapa ameweka protokoli kwa watumishi wake kwamba ndiyo, hata kama inaweza kuwa hivyo, lakini mnaweza kuwafungia na mnaweza kuwasamehe. Mkiwasamehe wamesamehewa, mkiwafungia wamefungiwa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Tumpe sifa kwa Mungu. Mpendwa, tamani sana kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Tamani sana maisha yako ya kumtukuza Mungu. Mpende Mungu kwa kumaanisha, mpende Mungu kwa kumaanisha kama mwokoka. Mpende Mungu kwa kumaanisha, ruhusu Mungu akutawale, ruhusu Mungu akuongoze, ruhusu Mungu akusaidie. Tamani kuishi maisha matakatifu. Bali pekee Paulo anasema ikimbie zinaa, ikimbie zinaa. Unapoenda kukaribia, kimbia. Bwana asifiwe. Ukiona nani anakukaribia, kimbia. Anasema unapaswa kujilinda. Bwana asifiwe. Kama watoto wa Mungu tunafanya nini? Kujilinda. Bwana asifiwe. Amini kwamba kabisa kwa neno hili Mungu atakusaidia. Unaporuhusu ikae ndani yetu, unapolikubali litatusaidia na litatuwezesha kuishi katika mapenzi ya Mungu, ukipenda Mungu na kupendeza Mungu, na tuweze kuona baraka za Mungu maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu anatupenda sana na anatujali sana. Mungu amesema kwamba unaporudi katika dhambi unamrudishia mwana wa Adamu msalabani chini kwenye mateso tena na mrejesha kuchapanga. Ni kwamba ni uone uchungu aliopitia, uone uchungu aliopitia, maana unamrudisha tena. Bwana asifiwe. Usitamani, usiruhusu kabisa, usiruhusu. Tamani sana ushirika wako na Mungu, huo ni mzuri. Mpende Mungu, tamani kuishi maisha matakatifu, na ili uweze kushinda dhambi, kaa karibu, tafute Mungu, omba sana, funga kile tunaona kiko kile sababu inaweza kuleta dhambi maishani mwako. Kifungie, funga, omba, utapata Mungu ya kushinda. Kwenye maana kuna nguvu. Bwana asifiwe. Kwenye maana kuna nguvu. Yesu anapotajia kwako kwenye kinara, kama kwa anatoka kwenye maombi, shetani alikuweza. Kwa hiyo tunatoka kwenye mambo ya sala, ilikuwa na nguvu ya kushinda shetani. Hata wewe ukiwa na ushirika na Mungu, kana mtu ambaye anapokuwa karibu na Mungu, Mungu atakusaidia kuishi maisha matakatifu na utamwona Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Mpe sifa kwa Mungu. Naomba simama.